maji. Sasa tuelekee katika kaunti ya Narok ambapo mwanahabari wetu Irene Mchuma amekita kambi huko pamoja na wanahabari wenzetu akiwemo kina Jackie Wambiri waweze kutujuza kwa sasa ni kipi kinachoendelea. Irene, kama unatupata tueleze kwa sasa kuna nini? Shukran Sarafina Robi pamoja na mwenzangu Benson Chumba. Tunakuja kwako moja kwa moja kutoka maeneo ya Masai Mara National Reserve katika kaunti ya Narok, na hapa moja kwa moja wacha tuende kwa magavana waweze kutupa hutuba ya leo. Basi mnavyojua leo imekuwa ni siku ya kuanzisha sherehe ya kusherehekea mila yetu ya jamii ya Wamasai, ambayo community yetu kutoka Marsabit hadi Loitoktok, Kajado, hapo katikati yote jamii hiyo wanaishi wamekuja kusherehekea mila yetu. Tunatambua mwacha mila ni mtumwa, na tunajivunia kama jamii ya Maasai kwamba tumeipatia taifa la Kenya mila ambayo sasa wanatambulika kwa mila yetu kama si Afrika nzima. Leo imekuwa ni siku ya kusungumza kwa viongozi ku funza watu muhimu ya kuweka mila na kutambua mila kama ni njia pia ya kuendesha uchumi wetu mbele. Tunatambua hali ya uchumi iko hali si hali, lakini tunafurahia kwamba watalii wamejaa Masai Mara kwa sababu ya kuona wanyama pori na kusherehekea mila yetu. Tunawakaribisha Wakenya waungane nasi, na tukitambua kwamba taifa la Kenya inajifunia jamii ya maakwa mila yetu, na tuko na furaha kwamba Governor Olentutu na Governor Lelelit kutoka Samburu, mwenyeji wetu akiwa ni Olentutu, tumemkaribisha rais, naibu wake na waziri mkuu wakuja hapa kuanzia kesho, ili kwa pamoja kama Wakenya tusherehekee mila ya jamii hii. Na kwa hivyo imekuwa ni siku ya furaha, nyimbo tele, mazungumzo kwa wazee, nafasi ya kanisa pia imekuwepo, na kama jamii tuko na furaha kwamba tumeweza kuzungumzia maneno ambayo imekuwa ikiwa changamoto, na tunaiweka familia yetu na jamii yetu kwa mwelekeo moja ili tuweze kuchangia ujenzi wa taifa kama Wakenya wenzetu. Asanteni sana. Maybe pengine tuweze kutupatia maoni yako na kwa vile wewe ndio umeweza kutukaribisha katika kaunti yako. Asante sana. Leo ni siku muhimu sana katika jamii yetu ya Wamasai. Hii ni siku nne, leo ndio tumeanza kutoka leo mpaka tarehe 24, ambapo jamii zote katika Kenya ambao wanatoka kwa jamii ya Masai, hasa kutoka Tanzania, Kajiado, Samburu, Laikipia, Iltiamus, wote wamekusanyika hapa. Kujaribu kuangalia hapa, tuko na waheshimiwa MPs wote wa Masai na pia MCS wote wako hapa. Inamaanisha kwamba uongozi wote ya jamii wako hapa, na lengo na madhumuni ya sisi kuwa hapa ni kwanza kusherekea ile kimila yetu ambayo sisi tukiangalia ndio kitu ya pili tourists wanakuja kuangalia wanyama, lakini ile nyingine ambayo wanauliza ni ile kimila ya Kimaasai. Kama mjuavyo, sahisi hapa Masai Mara National Park tuko fully booked, watu wametoka kutoka kwa inji za nje na wote wako hapa. Diposa unaona leo tumefika hapa kama jamii ili tufunze watoto wetu na tufunze wale ambao wanatufuata ya kwamba jamii hii ya Wamasai tunataka kukusa ile kimila yetu. Jambo la tatu ambayo ningependa tu kuongezea ni kwamba tunaalika Wakenya wote, karibuni hapa kutoka kesho kutwa na Alhamisi, ambapo tutakuwa na viongozi wetu. Mheshimiwa Rais William Ruto atakuwa pamoja nasi kesho, na pia Musalia Mudavadi atakuwa pamoja na sisi, na pia Deputy President ndio atatufungia. Ina maana kwamba serikali yetu tukufu ambayo inaongozwa na rais inatambua kimila na jamii zetu za Kiafrika. Ya mwisho, labda tu ningesema ya kwamba hii forum iko imefunguliwa kwa kila mtu. So Wakenya wakuje, waangalie, wahige ile mila mzuri, alafu pia ukikuja hapa utapata nafasi kwenda kuangalia
millions and millions ya wild beast ambayo inatoka kutoka Tanzania inakuja kwa Masai Mara. So utapata nafasi pia kwenda pale kwa park kuangalia seven wonders of the world. Ndapea mwenzangu Lilith aongeze yale ambayo labda angesema. Simetosha hiyo? Moja tu. Tuko na furaha sana kama watu ya jamii ya Maa, kwa sababu wiki ni wiki ambayo tumetenga kila mwaka kutoka mwaka huu kwa wiki ambayo tutaweka desturi yetu. Tuliona hii mila yetu inasaidia kuleta watalii katika Kenya hii. Hiyo ni kweli. Sidhani kama kuna pingamizi hapo. Vile governor amesema kwa ranking ile vitu watalii wanatafuta Kenya, ya kwanza ni wanyama wa pori. Ya pili ni desturi hii ya kimaasai saidi. Na tatu ni kwenda Mombasa kusherehekea. So tumeona hii mila tukiwashilia inaweza potea. Na Kenya inaweza kosa kupata fedha kwa sababu ya hii mila kupotezwa. Pia tunaona watoto wetu ambao wanaendelea kwenda shule. Njia hawa kuweza kujua hii mila yetu na kudumisha hii mila yetu ni kuwa na cultural week kama hii. Tumesema hii mwaka hii cultural week itakuwa Masai Mara National Reserve. Hiyo mwaka ingine wakati kama huu itakuwa Samburu National Reserve. Na hiyo mwaka ingine itakuwa Amboseli National Kajiado County. Kutoka hapo tunarudia tena. So tuna kitu muhimu. Hata kama wewe sio Masai lakini wewe ni Mkenya. Wewe ni tunataka kualika hapa. Ufurahie, usherekee na tunakupenda kama Mkenya. Karibuni. Shukran. Na hao ni magavana kutoka kaunti ambazo zimepanga shughuli hii katika mbuga la wanyama la Masai Mara. Na bila kupoteza muda na kurudisha kwako Robi na Chumba kutoka kaunti ya Narok.